akachukua sura yako na akatokea watu fulani kuonyesha wewe ni mchawi, akajati mambo ya uchawi katika ndoto za watu, au watu walikuwa na kuamini hawatakuamini tena. Aliakti kama mchawi katika ndoto za watu fulani ambao mlikuwa mnaheshimiana na wao. Sasa hawataheshimu tena, wataamini mchawi. Kumbe ni yeye. Sasa si kuna umuhimu wa kuongea sana, inaidiwa na kitisho vibaya katika ulimwengu. Anajigeuza awe malaika wa, kwa mfano malaika wa nuru anakuja kama Mikaeli, anakudanganya atakupigania, lakini kwa ni yeye hawezi kupigana mtazamo. Mstari wa 15 anasema basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Si jambo kubwa watumishi wa shetani ambao ndio unajua wanachanganya sana watu, si wadhambi. Wenye wanachanganya watu sana ni hao kwa injili. Hao kwa injili, ambao si wa Kristo kweli. Hao ndio wanasumbua watu. Kwa sababu nasema mimi kwa mganga sitawahi, lakini unawekewa mtego. Anakuja mtu ambaye ako na Biblia, ana kanisa, anahubiri, miujiza ya uongo inafanywa, au ndio wanamaliza watu, au ndio wanatumika na ibilisi kufunga nafsi za watu zisiende mbinguni. Alafu unazubaishwa hapo, unafungwa, ufahamu wako unafungwa, utawaishi katika ya Kristo. Amekuja kama mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe na zote 100. Basi lazima tuwe makini katika nyakati za mwisho, ili tusije tukapeperushwa huku na huku kwa kukosa mafundisho, maana atakuja kwa mfano, sio yeye atachukua mfano wa mtumishi wa kweli. Usipokuwa makini sema huyu mtumishi wa Mungu, na sadaka utatoa na utakamatwa, na msalaba utakamatwa. Sawa? Hivyo nitaomba nimalizie.